handsome boy, handsome boy, handsome boy, the most handsome guy in East Africa. Handsome boy, handsome boy, handsome boy. Hey, handsome boy, inakuaje manze? Kabisa bro. Uko sawa? Niko fiti. Bado uko single? Hizi nguo mamba mume umepewa. Hizi ni zile zenye unajua? Oh. Ni mambo ya marketing. Oh. So una market nani? Hawa ni wanajulikana kama Della Collections. Oh. Handsome boy. Hey. Bado uko single? Kabisa. Ama ulipata mtu? Bado. Bado uko single? Bado bro. And the way you are like this bana. Buda, nikuaje? Ina, tuna save sura. Last week nimesikia mademu wamekuwa kiandamana Kibera kwa sababu yako. Sindio? Noma ilikuwa gani? Noma ilikuwa. Wanataka tu recruit Smadjoka kama vice president. Kwa hizi sura nyeti? Kwa hizi sura nyeti? Wanasema Smadjoka pia na save sura. Na save sura. Vera Sidika anasemaje? Vera Sidika anasema, kwanza by the way, alinitumia love message. Ananitaka mbaya sana. Vera Sidika. Umoja. Umona liachana na nani na utile Brown akenda kwa Brown Mauzo. Sasa saya nataka mimi sasa. Owendo bypass ya kufika kwa Brown Mauzo. Ama wewe you are young but bado wewe uko na sura ya sponsor. Ndio hiyo. Yajani wase, mko poa? Umejua mimi natoka Kibira. Na ushika mahali ukaza kujiuliza Kibira ni nini? Yani kitu shei kuza Kibira ni nini? Kibira in other words naitwa Kibira ni kusave. Nakumbuka nikuwa mdogo tulikuwa tunabayuanga nguo za Christmas January. Yo Christmas nguo zilikuwa very cheap. Sasa shidi kwanga ni between January to December ilikuwa lazima ukule na uno na unaone sio ikifika day 25 ulikuwa unapata yani mkivaa nguo ife mkule. Lakini hizo nguo zilikuwa zimekaza, so ilikuwa inabidi watu wameka msema yako na boil. Unajua shida ni boil pele kwa kufanya uza kwa tajiri hata kama una kitu unaweza kufanya uteme kama mwenye kuna pesa. Unajua nakumbuka nikiwa mdogo kitambo nilikuwa sikia wakisema ngati children are innocent creatures. Yaani watoto ni watoto hawajatenda dhambi, watoto wenyewe hawajafanya dhambi. Aje fanya dhambi ni watoto wenye wako very innocent. Sijakataa hiyo. Shida ni mto hii ulilianga vitu za watu. Na Biblia inatuambia usitamani kitu ya mtu. Hiyo si dhambi. Niambi hiyo si dhambi. Mjua kitambo mjua mnakumbuka tukiwa nini? There's a very big difference between watoto wa Kibombe na watoto wa Kibera. Mtoto wa Kibombe ni yule mtoto mwenye ako na power share, yani mtoto mwenye anapenda kushare. Yeye upenda kushare hata ukililia hata ukiona kumwambia nikwenda kwenda town na sina fare ya kwenda. Yeye kupatia fare ya kwenda baka fare ya kurudi baka chakula kuku. Lakini tembea Kibera ukutana mtoto anaitwa Otis. Amebeba mandazi nusu. Lakini ukimuita yeye kwangana immediate answer. Unamwita Otis, si yangu nimetumwa. Unaona hii maisha tunaishi saa hii. Talking about bachelors. Nimegundua life ya bachelors ni kama maisha ya meno. Kuna venye meno inatokanga from incisors inaenda kwa canines, alafu inaenda kwa premolars, alafu inaenda kwa molars. Hata mwanaume pia hivyo ndivyo maisha yake inakuanga. First of all, incisors kazi yake ni nini? Ni biting. Canines kazi yake ni chewing. Tearing or cutting, sindio? Tearing or cutting. Alafu tukikuja kwa premolars kazi yake ni grinding and crush. Tukikuja kwa mola kazi yake bado ni grinding and crush and crushing. Very nice. Even we mention akwanga ya bachelor. Ushaamka asubuhi kama bachelor ukapata na dem demo akakwambia ni aje usinibaye kocha hapo ukambaia. The only thing that convinces a man is a woman. Unambaia. Dem anakuambia nataka kwenda tao unamjenga fair. Oh dem amekweka kwa insisa sana kubite pole pole. Anakubite pole pole. Unaelewa? Anakubite pole pole. Lakini kuna ule dem mwenye ujaiona na huyu dem yuko ametukila siku nitumie credo. Unatuma. Unaona? Unatuma juma dem utukonfuse kama wanaume. Unatuma. Nitumie fair. Unatuma. Oh dem anakukata na nakutia pole pole. Anakukata na nakutia pole pole. Yaani mtu mwenye anakuchiu. Anakuchiu pole pole. But kuna ule madem yetu chipata nao kama bachelor.
demu memleta kwa nyuma mjamaza 3 days. Lakini ukienda job ukirudi unapata mbeba kila kitu kwa nyuma. Mpaka unatoka nje na confirm nyumba yangu ilikuwa 1 2 3. Hii ndio yangu na boni kwenu. Huo demu amekugreed akakucrash amekutoka kwa Primolas. Lakini kuna mademu wengine, kuna mademu wengine hata umwambie kusubo, umwambie huo boy wako mazeni mwizi. Huo boy wako mazeni ni msali anapenda mademu wengi. Huo boy wako amesota. Huo demu anaitwa Mola. Anjua ngine endelea huko mbele. So huo demu yeye ukangatu kivyo ndio maana tuko na Mola. Hata Mola juangi hata hataki kubongea aje. Yeye anakubari, anakubariki. Thank you, answer me, don't talk too much. That was my time. Ladies and gentlemen, wapi duru ya handsome boy!